الحمد لله حمدا كثيرا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله اليوم بعد بسم الله الرحمن الرحيم نتوانقليه كهوسو موسيمو مهم كو إسلام نجو دينية دين عظيم dini yenye kila khair. Hii dini inatujalia musimu. Hizi musimu kama vile Mwenyezi Mungu anatujalia chance ya kuishi maisha mazuri na kufanya mambo mema ya kumkaribia kwake Mwenye Taala na kuomba msamaha na kurudi nyuma na kuomba kurudi nyuma na kuacha madhambi na kuomba tauba. Amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala musimu. Kwanza imekuja Ramadhani kwa musimu wa khairi. Ukaisha Ramadhani, ikaja Hajj musimu wa khairi. Katika Hajj imekuja Arafa, imekuwa musimu wa khairi. Kutoka hapo imeingia sasa huu mwezi unaitwa Muharram. Yaani sasa imeingia mwaka mpya na mwaka uliopita umepita, sasa umeanza mwaka upya. Sasa mwaka mpya. Na mwezi wa kwanza Kiarabu unaitwa Muharram. Waswahili wanauita mfungo nne. Huu mwezi katika miezi ambayo fiha hurum. Yani kama kala Allah Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabi Allah yawma khalaqa samawati wal ardu minha arba'atun hurum. Yani miezi minne hii miezi ya haram. Yani ايش haram? Uruhusiwi kula, kupigana wala kuua wala kufanya madhambi makubwa makubwa, yote hiyo miezi hii uruhusiwi. Miezi hii minne ni upi? Ni Rajab, katika mwezi wa Shuhur al-Haram, Rajab na Dhulqa'da na Dhulhijja, na huu mwezi wa haram huu Muharram. Ramadhani unajulikana idhan Dhulqa'da ni huwa mfungo pili. Na mfungo tatu na mfungo nne, hii miezi hii haitakiwi kufanya madhambi makubwa wala kuua, yani wala ku mambo mengi na kataza. Hata katika kabla wa Islam walikuwa Waarabu wanaziheshimu hizi miezi, hawafanyi hata ukiwa kiwa na vita, ikifika hii miezi hawapigani. Hasa huu mwezi ni mwezi muhimu sana kwa Waislamu, ni mwanzo wa mwaka. Na huu mwezi anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, afdal siyam baada Ramadhan shahr Allah Muharram. Yani siyam nzuri na njema na ahsan baada ya Ramadhan siyam ya huu mwezi wa mfungo nne. Na sala, afdal sala baada ya kusali salati farida, farida ambayo imefaridisha zile farida tano. Kitu gani sala ahsan baada ya farida? Ni huwa salati al-layl, usiku, yani kuamka usiku kusali salati ya usiku. Idhan siyam bora sana baada ya Ramadhan ni huu mwezi huu, mwezi huu mfungo nne. Na sala baada ya kusali sala tano, ipi sala ziko sunna nyingi? Unasali witr, unasali duha, unasali, lakini ambaye sala nzuri zaidi ili huwa salati ya kusali usiku. Tab huu mwezi mfungo nne, huu mwezi adhim. Huu mwezi alimwamjalia Mwenyezi Mungu Musa alayhi salam na watu wake Bani Israil wamepona kwenye adhabu ya nani? Ya Firaun. Yani Musa alipokuwa Misri akawa na toka mdogo, kisa chake inshallah tutakuja kukiongelea. Akaleleka kwenye nyumba ya Firaun mpaka akawa rasuli. Kutoka hapo akawa adui wa Firaun, anataka kumuua. Fa ikatoka amri kwamba Musa aondoke Misr aelekee Falastini. Sasa kutoka Misr kwenda Falastini iko bahari ili huwa Red Sea. Sasa wakati Musa anatoka na watu wake alfusi kwa ametoka na watu Bani Israili wote karibu walikuwa umma wengi sana. Sasa wanakimbia kwa sababu ya walikuwa Firauni anawatesa.
أنا واتيسا واتو موسى عليه السلام وانا تيسا إلى مبايا ونفاني واتومو وكذا ونفاني شما تميزي ما نمباني ونواكي نمبانا يعني لكوا هوانا مايشا مزود دو وكا مونيزي مونغ وكا موا وهامي واندوكي فالي مصر ويندي فلسطين ساسا وكاتا ونكويندا ونواندوكا ونفيكا بحري أبو بحريني mbele yao yuko bahari na nyuma yao yuko nani? Firauna anawafuata na wanajeshi wake na kundi lake na askari wake naye katoka kumfuata nani? Musa alayhi salam. Akaja Mwenyezi Mungu akampa amri Musa apige fimbo. Akapiga fimbo bahari ikagawanyika ikawa nchi kavu wakapita wote Musa alayhi salam na Harun alayhi salam na watu wote wale Bani Israeli. Wote watoto wa Israeli wale wakapita. Anamaliza kupita wale watoto wa Israeli, anakuja Firao ndo anafika na ya anafika. Kwanza wakati kabla haja walivufika baharini, anasema, inna la mudrakun. Khalas sisi tusha shikwa, mbele yetu bahari, nyuma yetu Firao. Allah, Musa kasema, kalla, inna maia rabbi sayadini. La, mint abadan, hatuja shikwa, likuwa anaamini kwamba Mwenyezi Mungu atamnusuru. Hakujua kama itakuwa vipi yani, lakini Mwenyezi Mungu anaamini uhakika. Atani nusuru. Ndo ikaja amri akaambiwa pige fimbo, akapiga fimbo bahari, ikatenguka bahari, ikawa kama njia kavu, akapita Musa na watu wake wote. Sasa anakuja kuingia Firauni na watu wake, Mwenyezi Mungu anamwambia bahari, anaitoa amri kwamba bahari ifanye nini? Irudi kama ilivyo. Sasa, siku hii, ambayo Mwenyezi Mungu kamkomboa Musa, akaanza kufunga yeye Musa alayhi salam. Akafunga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyomuondolea ya neema aliyompa kumnusuru na kumuondolea adhabu za Firaun na kumjalia amepona kwenye mateso yale ya Firaun na watu wake walikuwa kumtesa Bani Israeli. Akafunga Musa alayhi salam shukra lillah na wakafunga baada yake Bani Israeli shukra lillah. طيب وهذا الحديث انه كان كما هو mwezi mwezi ambao mwezi mtukufu achana kwamba na iko siyam hiyo يوم عاشوراء ambayo siku ambayo ameamrisha Allah alomoko Allah anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam kwenye huu mwezi قال في الحديث كان صوم محرم أفضل الصيام من أجل أنه أول سنة مستأنفة. يعني كنين موزه صيام يأكل زور كما أنا بسمى قرطبي وسبب موانز وماكا. نهو صيام رسول كما اللي بسمى كوانز موانز بسمى بعد شهر رمضان شهر جاني نتكيو كفونجا هو موزي ونتكيو كفونجا يعني. كيف تكوز واكي. فوكيفونجا لأصلا صيام كما اللي بسمى أفضل عبادة صيام كما في الحديث إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم لا يدخل منه أحد غيرهم يقال أين الصائمون فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. يعني حديث نسمني نسميكو بيبون ملانغو نيتو ريان وملانغو هو هو ينجي إلا ومباي ونفونغ الظاهر ينفوني كان هي ويعني ونفونغ سانة ونفونغاجي سانة يعني أي كيجا عرفة مفونغ كيجا رمضان مفونغ كيجا شوال مفونغ كيجا عشورة مفونغ الخميس نجمة مفونغ جمع كتالي كم نتاتو 13 na 14 na 15 wanafunga yani wanakuwa wanafunga sana hawa watu yawm al-qiyama Allah ataita kwenye huo mlango utafunguliwa huo mlango unaitwa Rayyan. Afa anauliza wako wapi wale wafungaji? Anasema watasimama wafungaji. Washakisi wakishasimama wafungaji wanaambiwa yale ingieni wanaingia peponi kwenye huo mlango. Maana kile mlango wa peponi uko 18. Huo mlango mmoja unaitwa Rayyan. Huo mlango wa Rayyan hawaingii ile wafungaji. Wakishaingia kwenye huu mlango, mlango unafungwa haingii mwingine. Hata kama unaswali sana, unatoa sadaka sana, madamu hukua kwa watu ambao wanafunga sana, huingii kwenye huu mlango. Huu mlango hasa wa nani?
wamba wanafunga. Na hadithi nyingine anasema, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani ukifunga, maana yake kwa Kiswahili kwamba ukifunga siku moja fi sabilillah, Mwenyezi Mungu anakuepusha uso wako na moto miaka sabini. Yani uso wako unakuwa mbali sana na Jahannam kwa muda wa miaka sabini. Ukiwa unafunga siku moja, basi unataka thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na huu mwezi idhani unafaa sana kufanya hizi ibadati, ibada za kufunga. Taib, niji tutuji tuongelea kuhusu yoma Ashura. Kama nilivyosema, hii Ashura siku ambayo Mwenyezi Mungu alimponyesha Musa alayhi salam na watu wake kwa Firaun. Kama kala Allah Ta'ala, falamma tara aljam'ani kala ashabu Musa inna lamudrakun. Kala Musa, kalla inna ma'ya Rabbi sayahdi. Aka nivosema kama toka mwanzo akapiga bahari, akavuka Musa alayhi salam. Alivofika Rasul sallallahu alayhi wasallam, aslan alivofunga Musa, wakawa Waarabu wanafunga, Quraishi pia walikuwa kifunga, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alifunga. Lakini alivofika Madina, akawakuta Wayahudi wanafunga. Rasul alivofika Madina, akawakuta Wayahudi wanafunga. Akamwambia, mnafunga nini? Akasema, sisi tunafunga Ashura, yani yom Ashura bimaana yom tarehe kumi. Ashura yani ashara, tarehe kumi. Mwezi huwa Muharram. Mfungo nne, tarehe kumi mfungo nne. Sema, sisi tunafunga kwa sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu alimponyesha Musa na Bani Israel kwenye mateso ya Firauna. Alimponyesha Musa kwenye, au alimuokoa Musa kwenye, alikuwa kifuata na Firauna. Rasul akasema, sisi aula, sisi bora kufunga kuliko nyinyi. Ndio akaamrisha na sisi tufanye nini? Tufunge kama madamu Musa kafunga, na sisi Waislam na Musa Muislam tufunge, na sisi pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amemponyesha Musa kwenye hii adhabu ya Firauni. Tayeb. Tab, hadha siyam yawm Ashura, natakiwa ufunge vipi? Hii siyam natakiwa ufunge tarehe 9 na tarehe 10 na tarehe 11. Kama kasema mwaka Rasul sallallahu alayhi wasallam, anasema nikiishi mwakani nitabadilisha, yani nitafunga 9. Walikuwa kwa Wayahudi wanafunga 10. Yeye akasema mimi nitafunga 9. Kasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, bi maana ya hadithi kwamba msifunge kama wanavyofunga Wayahudi. Lazima sisi tuwe tofauti na wao. Yaani tufanye kinyume chao. Wao wanafunga siku ya tarehe 10. Kasema sisi tufunge ya 10. 9 na 10 au 10 na 11 au 9 na 10 na 11. Makaziko hadithi zinasema la asumanna 9 au la asumanna 9. Wafi hadithi nasema kwamba nitafunga 9 au 10. Yani kasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, la in ishtu ila qabil la asumanna min at-tas, la asumanna 9. لأن عشت إلى قابل لأصومن التاس. يعني نكيش مفاكا مكان انت فنغة 9. نايكو حديثنا سيما كام أمتو أمريشة تفنغ سيكو قبل أو سيكو بعد. سيكو قبل تاريكومي تفنغ قبل نا أو تفنغ تاريكومي نا سيكو بعد. إي حديث نايكو حديثنا سيما وفنغ كومي سيكو يوما قبله ويوما بعده. يعني بس تفوتي كلمة أو نواو مثلا كسيما أو يعني كسيما فنجاني 9 أو 10 أو نها أو 9 يعني معناه كفنجة 9 نا 10 أو 10 نا 11 أو لكن كسيما وا 9 9 نا 10 كي كو كيراب وا وسيوني تواني كي سويلة تكوى نا يعني 9 نا 10 نا 11. إذا الصيام يوم عاشوراء حسب الحديث ونوزو كفنجة سيكمبيري unaweza ukachagua. Ni muhimu siku ile ya Ashura ufunge, na ufunge kabla yake kwa siku, au ufunge yom 10 na ufunge yom 11. Ufunge siku mbili, yani ufunge siku mbili. Vipi ukitaka funga 9 tasua wa Ashura 9 wa 10, au funga
عشرة وحد عشر عشرة كومي نكون نموذ من يليو إنه فنجي تاريه تيسة نكومي أو كومي نكون نموذ نكون نكون فنجي سكمبيلي أو فنجي سكوتات تيسة نكومي نكون نموذ زوت هذي وارد في الحديث kwa sababu tusifunge kama Mayahudi, maana kama Mayahudi na Bani Israeli wanafunga wao siku moja tu. Sasa ikiwa Muislamu hawezi kufunga ila siku moja, inshallah ma fi shay. Lakini la sunna wal afdal inak tufunge usifunge sawa sana Mayahudi khalifa al Yahudi, wao wanafunga siku moja, sisi tufunge siku mbili au tufunge siku tatu. Tayeb, faida yake nini hii siyam? Kwa nini tunafunga? أنا سمع رسول صلى الله عليه وسلم صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. يعني كيفونجا يوم عاشوراء ويزمو أنا سمع كأن رسول صلى الله عليه وسلم إيوه تسميه موكا لوبيتا. موكا لوبيتا أولي أو لوبيتا كاز. ميكوش ليو تري ومزمبيا أولي موكا جانا لوبيتا واتي موكا أولي واتي. أنا سمع رسول صلى الله عليه وسلم وكيفونجا عاشوراء unasamehewa ule mwaka mzima, dhambi za mwaka mzima wote unafungu, unasamehewa kwa kufunga yom ashura, siku mbili hizo au siku tatu au siku moja, hiyo kifunga unasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Kama vile Arafa, Arafa ukifunga unasamehewa mwaka uliopita na mwaka uliofuata unaokuja, madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja. Na ukifunga ashura, ashura unasamehewa, ukifunga ashura unasamehewa dhambi ya mwaka uliopita. طيب يوم عاشوراء اولا في فضله yake كمان iko ثواب عظيم كما لفسم صلى الله عليه وسلم افضل الصيام بعد شهر رمضان صيام شهر الله محرم نا عاشوراء iko katika محرم. يوم عاشوراء كمان يعني watu ambao wenye imani wenye kumpenda Mwenyezi Mungu wenye kumpenda dini yao wanajua kwamba hii siku Mwenyezi Mungu kawanusuru watu wake wema kama vile Musa alayhi salam na wameshindwa wale maadui yake kama yule Firaun. Na hii siku ya Ashura kufunga yani inakuwa unafanya mashindano, unafanya mashindano na nafsi yako, mashindano na wenzio, mnafunga mnafanya khair, maki kufunga khair sana, unasamehewa miaka madhambi sana, unaingia peponi, Mwenyezi Mungu anakuwa na yuko radhi na wewe ukifunga hii siku. Halafu pia kama kufunga hii siku tisa na kumi na kumi na moja pia ina faida ingine. Faida gani? Saa nyingine mwezi unaingia, watu wengine wanasema umeingia leo, wengine wanaweza kusema umeingia jao, na au inaweza kuwa hawa watu wanakuwa wanatia shaka, umeingia tarehe ngapi? Umeingia Jumanne au Jumatano mwezi, au umeingia siku ngapi? Umeingia tarehe ngapi mwezi mpya Muharram, yani umeingia lini? Saa nyingine unakuwa hauna uhakika au ino hawakuona mwezi au. Kwa hiyo kufunga hizi siku tatu inakuwa afadhali, unakuwa utakuwa utaipata ile siku ambayo inatakiwa kufunga. Mmenielewa? Yani ukifunga hii siku tatu kama vile mfano sisi tunasema kesho mathalan kesho ni tarehe 9, pengine inaweza kuwa kesho tarehe 10 kwa kufunga au kesho tarehe 8 kwa kufunga huu mwezi, inakuwa kama vile umefanya yani ihtiyati, pengine mwezi umeingia sawa, mwingine mwezi ukoingia sawa. Lakini Waislamu wanafuatilia sana mambo ya mwezi, inshallah hakuna makosa ya mwezi. Na pia kama kufunga huu mwezi ni kwamba tunakuwa tofauti na Mayahudi ambao walikuwa wanafunga siku moja, shukrulillah, sisi tunafunga siku tatu au siku mbili au siku moja. Sasa huu mwezi adhim na yom ashura yom adhim, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wanaofunga, watu wanaokubalia, watu wanaotenda mema. Ikiwa nimefanya khair kwa min Allah, ikiwa nimefanya nimekosea kwangu na kwa shaytan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in.